Happy Sabbath, wapenzi watazamaji popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa masungumzo yetu. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Niko pelenu sikio tuweze kusonga mbele. Nimeweza kuamuka, nikapata kwenye mitandao ya kijamii mambo yamechemka. Mwanaharakati mtetezi wa wanyonge Morara Kebaso mnamo siku ya Jumamosi tarehe 21 Septemba mwaka 2024 ameweza kutangaza hatua ambazo ameweza kuchukua, hatua ambazo zimeweza kuwashangaza wa Kenya, kipindi ambapo amekuwa akiwafunza wananchi kukuwa na elimu, kuwajua viongozi vizuri, kipindi ambapo taifa la Kenya linazidi kupoteza mabilioni ya pesa kuelekea kwa viongozi ambao wanaiba pesa zetu za miradi. Hii leo Jumamosi tarehe 21 Septemba mwaka 2024 asubuhi, Morara Kebaso ameweza kutangaza msimamo wake kwamba amechukua hatua za kuwarejeshea Wakenya wote pesa zao, wale ambao wanahisi kwamba amekuwa akiwaibia, na kutangaza kwamba ameamua kujiondoa kwa ile harakati ambazo ama kwa zile harakati ambazo amekuwa akiendeleza hapa nchini za kuanika serikali, za kuanika ile miradi ambayo serikali imekuwa ikilaunch miradi feki bila ya kufanywa, baada ya wananchi wa hapa nchini kuweza kumuita kwamba yeye ni conman. Na nielewa. So the reason as to why Morara Kebaso ameweza kuamua kurejeshia yule ambaye anahisi kwamba, nisikilize vizuri, yule ambaye anahisi kwamba aliweza kumuibia pesa zozote ni kwa sababu wameweza kumuita kwamba yeye ni conman. So kutokana na kwamba wamemuita conman, ameamua kuwarejeshia pesa wale ambao waliweza kumtumia na wanahisi kwamba yeye ni conman. Morara amekuwa akihakikisha kwamba atapiga hii serikali msasa. Aswa katika taifa letu la Kenya, ukiweza kuangalia vizuri, hatuna opposition leader. Morara Kebaso has been acting as an opposition leader. Mwanaharakati huyu anasema kwamba hawezi karuhusu heshima yake iweze kuvutwa na kuitwa yeye kwamba ni mtu wa kuombelea online na mtu ambaye ni conman, kipindi ambapo anasema kwamba yeye anahisi kwamba kujitolea kwake kuhatarisha maisha yake kulikuwa ni kuweza kuhakikisha kwamba anawapasha wananchi wawe na elimu, wasipige kura wakiwa wanaangalia wao wamepewa pesa ngapi za rushwa, wasipige kura wakiangalia sasa ule ni mtu wetu tuweza kumpigia kura, kipindi ambapo tunajua kwamba huyo mtu haendi kutusaidia hapo mbeleni. Good morning Kenyans, I hope you slept well. Personally I didn't sleep well because kuna kitu inanisumbua na inanidepress. I've been ignoring comments from government bloggers saying that I'm a conman and that the reason I'm doing this is because I was looking for money from Kenyans. Now for those who know me, they know me as a hardworking person. Kama ni mwai kuzia avocado time nilikuwa naishi Kawangware soko mjinga, you know me. Kama I've ever been your teacher in Kabiro Secondary School where I taught mathematics and physics, unanijua. Kama ni mwai kusave nikiwa waiter Ufanisi Hotel, you know me. Kama umai buy furniture Morara Home Furniture, unanijua. Kama umai rent gari kutoka kwangu for your wedding or for anything, then you know me. Kama umai nunua container, ama container house, ama container shop from Morara Properties, unanijua. But our Kenya wenye wananijua and who know that I'm not a conman, they are not many. So sometimes, vitu kama hizo natakanga sana kuignore. Hizo comments za watu zenye ni negative, I usually want to ignore them. But imefika point yenye siwezi zi ignore anymore.
Remember, I'm a young person in a group. Nikona miaka 28. In fact, this month on 26, I'm turning 29. Nikona watu kwa wili wana grow and I have a family. People who trust me. I have people I go to church with. People I serve in the same ministry with who believe in me. So when they read these comments, they start doubting my commitment and they start thinking that probably nilikuwa najitafutia utajiri ama nilikuwa natafuta kupewa pesa na Wakenya. This is what I want to do. If you are a Kenyan and you've ever contributed money to me na ukafeel ni kama nimekukon ama umenitajirisha, I would like to refund you. Kwa hivyo kwa hii post yenye nina make, I would like you to comment below with an M-Pesa message showing the M-Pesa confirmation and phone number and time. Nitaenda ni confirm kwa messages zangu because I have all the messages from the day I started. Na sijai badilisha namba yenye na receive contributions na it has always been 0708-985-611. That has always been the number I receive contributions with. So nitaenda niangalie hiyo message. Kama ni kweli ulinichangia na umesema kwamba I conned you or you felt conned, I'll refund you hapo publicly. I'll not refund you privately. Hapo kwa comment yako, I'll comment below it and I'll show your refund. Kwa hivyo, I'm ready to refund any Kenyan mwenye ana feel ni kama amekoniwa or alikuwa nani, you are making me rich. But first, let me thank all those Kenyans who have stood with me. Mmesimama na mimi, mmeni support. Kuzunguka Kenya si rahisi. It's not easy. Kenya is big. Secondly, niko na researcher mwenye ako permanently employed mwenye analipwa. Niko na security because my life is always in danger na chungu. Niko na magari yenye na fuel yenye na move nayo yangu na ya sound. Hizo zingine au ni marafiki wenye unijoin na huwa wana fuel gari zao. So uto to cost kidogo kidogo, Wakenya wamekuwa kinisupport wakinitumia 10 bob, 100 bob, 1000, 5000 na imekuwa kinisaidia ku move around the country to do what I want to do. Kuna watu wanasema, kuna watu wananichukia ama wameanza kunichukia ati kwa sababu nataka ku run for president. I want to make it clear. Mimi sijaisema I want to run for president. Kitu nimeisema nikiwa kwa show ya Lingugi, nilisema sitaki kuwa mbunge, sitaki kuwa senator, sitaki kuwa governor, juna feel hizo viti hakuna impact yenye nitaweza ku change life ya Wakenya. Nikasema kama ningepewa urais naweza kubali, but I didn't say I want to run. Na si lazima ni run. Hata hiyo political party yenye nilikuwa nasema ati tunaweza tengeneza. Kumbuka tuwezi kuwa leaderless forever na tuwezi kuwa formless. Why should we be leaderless? Yet in this Kenya, there are men and women who have been born, who are leaders of integrity. Kwa Kenya hii yenye tuko, kuna watu wazuri, kuna leaders of integrity. So kwa nini tukue leaderless yet within our communities and our society tuko na leaders of integrity? So me, I'm ready to refund any Kenyan who thinks I'm a con man. All that I conned you. Najua kwamba my supporters wameniambia ni ignore hiyo issue, but you see, I have children who are growing up na watakuja kupata, the internet never forgets. Watakuja kuwa na smart devices na they'll be reading this and they'll be also doubting whether their father is actually a thief. So stack your tag inishike ama ikuwe synonymous with me, because mtu hanijui, akiingia kwa profile yangu for the first time hajai nijua, na anasoma comments na napata 100 people saying conman. Lazima a doubt juu hanijui, lazima anze ku doubt. So I cannot accept kukua na hiyo tag ya conman. I have to fight it because even the Bible says that your reputation is far better than gold and any precious stones. Kwa hivyo mimi, I'm ready to defend my reputation that I'm a person of integrity. Kwa hivyo kama umaini tumia pesa na uka feel conned, tafadhali comment below with the M-Pesa message na please msitume fake messages. Juu kuna watu wana edit ka message ka M-Pesa, wanatuma. Send a real message, I'll refund you right there and then. Haraka sana. Now, I know in my post in the morning nilikuwa nimesema kwamba I want to stop this work and go and rest and just run my company and stay with my family that loves me. But nimefikiria. And I've made a personal decision that yes, some Kenyans deserve bad leadership because they defend corruption, they are tribal. Kuna Wakenya wenye, yani, hata ugongele vicho zao kwa wall, they never understand how corruption affects them. They never understand how tribalism affects them. Lakini bado kuna Wakenya wanataka change. Mi nataka kuflow na Wakenya wanataka change. Kwa hivyo niki abandon hii journey, nitakuwa nime waste na nime disappoint watu wengi. So I must continue. So nitaendelea, lakini from today, anytime nikiomba usaidizi wa Wakenya, nitakuanga naweka disclaimer mwisho kwamba if you send and after some time you feel like you want a refund, unarudishiwa.
Thank you very much. God bless you. I hope you'll have a good day. Kitu ambacho Morara Kebaso anapaswa kujua ni kwamba asua wale ambao tuko kwenye hii tasnia ya kuweza kuanika William Ruto na utawala wake, kuweza kuanika uozo wa serikali, tunapaswa kuwa na ngozi ngumu. Hata mimi huwa natusiwa kwenye hii channel, natusiwa kwenye commenting section, wengine wananiambia oh, tangia uanze kupiga kelele haujawahi nona. Mimi nimekuwa nikiwaambia kwamba huu ni mwili wangu. So nashangaa wanataka ninone kwa dawati. So Morara Kebaso anapaswa kujua kwamba hii kazi ambayo aliweza kuingia inahitaji awe na ngozi ya mamba, ngozi ngumu ambayo haisikilizi wala haisomi comments kutoka kwa serikali. Now, mnamo tarehe 3 September, kipindi cha birthday yangu na kumbuka vizuri, mwaka 2024, Morara Kebaso aliweza kuwafichulia Wakenya kwamba wamechanga pesa, wamemnunulia gari pamoja na public address machine, wamemnunulia speaker za kuweza kuzungumza kuelekea kwa wananchi, pamoja na kumnunulia afisi, vitu ambavyo atakuwa anatumia kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata information kuhusu viongozi ambao wako mamlakani, kuhusu jinsi ambavyo serikali inatumia pesa vibaya, kuhusu jinsi ambavyo serikali wameweza kuiba pesa, kuhusu jinsi ambavyo ahadi ambazo serikali iliweza kutoa kuelekea kwa wananchi na hawajaweza kuzifanya. Sote tunajua kwamba serikali ambayo iko mamlakani imekuwa ikitafuta mbinu za kuweza kumnyamazisha Morara. Uliona mpaka wakipiga simu kuelekea Citizen wakimwambia Morara Kebaso ho eti anadanganya eti aliwahi pigiwa simu. Hawakuweza kufua dafu pale. Wakaamua kumtumia goons waende kumshambulia kipindi ambapo ana expose serikali, hawakuweza kufua dafu. Sasa hivi wameweza kutuma bloggers kumtusi kwenye mitandao yake ya kijamii. Now, hatua za Morara Kebaso kuamua kurejesha pesa pamoja na kuamua kuachana kabisa na kila ambacho alikuwa ameamua kuwafunza wananchi, kuexpose miradi fake ya serikali. Sasa hatua ile ya kuweza kuachana na hayo mambo imeweza kuleta reactions kutoka kwa Wakenya, wengine wakimwambia bwana Morara, you are doing good. Tulikuwa tumeenda mbele. William Ruto ameona kwamba umeweza kumshinda, so ameweza kutuma hao watu wakuje kukutusi. The likes of Obina Show, Obina wameweza kumwambia Morara, bwana, kazi ambayo ulikuwa unafanya ni nzuri, na katika hii kazi ambayo uliweza kuingia inahitaji uwe na moyo wa mamba, moyo mzito, ngozi ya mamba ambayo haisikilizi kila ambacho watu wanasema, but kila ambacho unakifanya ni kizuri. Sasa Morara akiondoka, hatuna yule ambaye atakuwa na expose serikali, because Raila Odinga aliweza kuingia kwa serikali. Morara Kebaso alikuwa ameingia kwenye viatu vya Raila Odinga, kumaanisha kwamba tutakuwa na opposition leader na tutateswa viproper. Yo, I'm just seeing some things happening and man, Kenyans. Hey! Kenyans will live in the desert with no water. Yani, you might mean well for Kenyans, but they're just two, three individuals who some are paid, some are misinformed, some are uninformed, will come and spoil the whole thing. Man. I mean, look at Morara Kebaso's situation. Like, Morara Kebaso, he came in, he means well, okay? From what we've seen. I sat down with him on a conversation, and for that 1-2 hours we sat down, man, I was like, this is the man, man. I rarely see people like him. People who just mean well, genuinely. They just don't, it's not for kipindire, it's not like, they just mean well. And the guy decides to go and just to hold the government accountable. Basically, that's what he does. It's like, yo, you guys promised to do this. You've not done it. You promised to do this. You've not done it. Where is this? Where is that? And a couple of Kenyans started contributing.
yo, let's try and fund your thing, because that is what, that's a module that people in the States do. They fund their campaigns, like they help fund their aspirants and stuff like that. And Kenyans funded the guy kidogo hapa kule. He started doing a couple of things, bought a moti, put a sound system, he's trying to get an office, internet, nini, so he can help Kenyans expose our politicians who are money hungry, the greedy ones, the lazy ones, the incompetent ones. And today I'm waking up and I'm looking at his post and I'm like, I'm seeing, oh, I'm ready to refund the money if you gave me money, da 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 da. I'm like, yo, Kenyans, man, why are we like this? Why are we like this, man? Even when someone just means well. I've seen, it's happened to me a couple of times. I've done a couple of things when I just meant well, but it was taken out of context. Some of them were miscommunicated to other people. Some people changed the whole narrative. Man, it's, oh, actually it happened to me yesterday. I did a post, I think it's still on my socials, for a boy with his parents, mom and dad. You can see mom and dad really went out of their way to look their best, but that's the match they could. Viatu zimeraruka nini, but they've skuma the guy and I graduate. I think ni police school ama hizo, that one. And I just put there, I'm like, in whatever you do, honor your father and mother. And then never forget, that's actually a Bible verse. Okay, so don't forget about your mom and your dad when you move on, because they do sacrifice a lot for us. And then some dude just came from nowhere. Well, so we, hey, and then change the whole narrative. I'm like, you're missing the point. But nowadays, I've learned more the part for, I call it God mode, the one for, your ignorance is not my responsibility, your bitterness is not my responsibility. If I mean well, I will do well and I will move on with life. I'll not stop to start explaining the reason and everything. And I'm seeing Morara doing it this morning, and I'm just like, yo. There's even a video he's saying he didn't sleep well, da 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 da. And I'm like, guys, this guy means well for you. I don't know, man. Kenya, it's the same situation that's happening with Rigiji and Sakaja. And you're like, there's one person who means well, there's another person who has their own narrative, and you're putting the whole county in shambles because of some narratives people are trying to peddle, and wow. Anyway, as you are, pole for ranting this morning. Those are my people, man. Those are the Kenyans. Morara, you stay strong, man. Don't stop, bro. You keep doing what you're doing. You mean well, you intend well. Songa nayo, bro. Wendelea, wachana nayo. Wacha kusema ati, oh, narudisha, bro. Hatu usirudishe. Unarudisha kwa nini? Did you force anybody to send you? Did you coerce anybody to send you? No. It's already been spent, actually, in doing the Lord's work. Wendelea, ule ataongea ni sawa. Block and continue. Find someone talking negative, just block that account. Continue doing the Lord's work, but just continue being transparent. Wambia ishilingi imeenda hapa, ishilingi mbili imeenda hapa, imefanya nini? Do weekly debriefs. Hii wiki tumefanya hii na hii na hii, this is the money you've spent, this is the money you got from you guys, and nini, and the layer. Kama wewe ni mgeni na unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja, mbili, tatu, upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi number 1 cha Kenyan Media. Karibu tusonge mbele. Endapo Morara Kebaso atafanya ama atamaanisha kila ambacho ameweza kukisema, itakuwa ni pigo kwa sisi wa Kenya, because tutakuwa na yule ambaye atakuwa anapiga serikali msasa. Na itakuwa ni furaha kwa William Ruto, because hata kuwa na opposition leader yeyote hapa nchini kupiga serikali yake msasa. Because Raila Odinga aliingia kwa serikali, akaingia na viongozi wa upinzani. Tangia Raila Odinga alipoweza kuingia kwa serikali, sijawahi iona viongozi wa upinzani wakipiga serikali msasa. Huu ndio wakati tungepaswa kuweza kuona viongozi wa upinzani wakijitokeza wakipinga kabisa Adani isije kauziwa JKIA. Lakini because waliingia kwa serikali, wanaendelea kukula wametulia. Na hii ni furaha yake William Ruto, because hataki mtu ambaye anamuexpose. Morara has done wonders. Ameexpose miradi ambayo ilikuwa imekwamia njiani. Miradi fake ambayo William Ruto alikuwa ameanzisha
hadi wa leo haijawahi anza kufanywa. Na I'm told kwamba hiyo miradi ambayo William Ruto alikuwa ameanzisha maybe miaka mitatu nini ambayo imeweza kupita, inatarajiwa kuweza kuanza kufanya hivi karibuni kwa sababu ya Morara Kebaso. So endapo Morara Kebaso ataondoka, sisi ndio tutaumia. Na William Ruto ndiye atapata furaha. Na nielewa wapenzi watazamaji. Number 2 observation yangu number 2 ambao nimeweza kuona, endapo Morara Kebaso ataweza kuondoka, William Ruto atakuwa ameshinda hivi vita. Because let's see. Let's figure out. Morara Kebaso alianza hivi vita kipindi ambapo hakukuwa na followers. Lakini as time goes by, kipindi ambapo Morara alikuwa na expose kila kitu na Wakenya wanagundua kwamba anaongea kitu cha ama anaongea mambo ya ukweli, Wakenya wakaanza kumpenda. Na William Ruto hakuona vizuri. Tumekuwa tukiona wakijaribu sana kumshusha Morara Kebaso. But wamekuwa wakishindwa jinsi ya kumshusha Morara Kebaso. Wamemtumia bloggers kumuita kwamba yeye ni conman, kipindi ambapo amekuwa kiwaomba Wakenya wenye wako na hiari njema kumununulia mafuta ili gari yake ipate mafuta kutembea sehemu mbalimbali, mahala ambapo ile miradi ya serikali ipo na imeweza kukwama. So serikali ikaona kwamba huyu mjamaa ananunuliwa aje mafuta aende kutu expose. Let's call him a conman. Na endapo sasa Morara Kebaso ataweza kujiondoa kwa hayo, bila shaka serikali itakuwa imeshinda hivi vita na watakuwa wamefurahia, na wale ambao tutakuwa tumepoteza ni sisi na Morara Kebaso. What I can tell Morara Kebaso aendelee na vita ambavyo aliweza kuanza. Hata Mwenyezi Mungu anaona kwamba alikuwa na expose serikali ambayo inapaswa kuweza kuwafanyia wananchi kazi, lakini serikali hii ilikuwa imeamua kukula pesa za wananchi na kwenda kujivinjari zingine wakiba. My number 3 observation na namba mwisho, hapa hivi kuna mkono wa baadhi ya viongozi hapa nchini. Kuna mkono wa viongozi ambao hawajaweza kufurahia na kile ambacho Morara Kebaso anakifanya. Kuna mkono wa viongozi wa upinzani na wao hapa hivi. Because Morara Kebaso alikuwa amejitokeza kupendwa na wananchi. Na viongozi wa upinzani na wao walikuwa wameona kwamba Morara Kebaso amependwa, na wao wanaonekana kwamba wameweza kulala kazini. Na nielewa wapenzi watazamaji. Kuna viongozi ambao maybe na wao hapa mbeleni wana nia ya kwenda kugombea kiti cha urais, hawajaweza kupendezwa na jinsi ambavyo Morara Kebaso ameweza kununuliwa nyumba na Wakenya afisi. Hawajaweza kufurahishwa na jinsi ambavyo Morara Kebaso ameweza kununuliwa gari la public address lenye liko na mitambo na Wakenya, kipindi ambapo na wao wanataka kuja kugombea kiti cha urais kama 2027. Hawa viongozi wa upinzani hawajaweza kufurahishwa jinsi ambavyo Morara Kebaso anazidi kupendwa kila kukicha. So kipindi ambapo viongozi wa upinzani, sitaki niwataje, na viongozi wa serikali ya kina William Ruto wakiungana pamoja wanampiga Morara Kebaso vita, bila shaka Morara Kebaso akijiondoa, watu wawili, viongozi wa upinzani na viongozi wa serikali, watakuwa wameshinda hivi vita. Because trust me, endapo Morara angeendelea na hivi vita vyake kuelekea 2027 vya kuweza kuexpose serikali, ahakikishe kwamba serikali inawafanyia wananchi kazi, Morara angependwa hata kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, hata William Ruto angeshinda. So serikali imekuwa ikitafuta mbinu ya kuweza kumwangusha Morara, na hadi finally wameweza kupata hiyo mbinu kwamba ni kumutusi Morara akufe moyo. But my solicited advice to Morara is that atafute PA, personal assistant, mwenye atakuwa naangalia hiyo mitandao yake.
kipindi ambapo utakuwa naangalia hiyo mitandao yake, wahakikishe kwamba Morara haoni haya mambo. Ama Morara kama anaona haya mambo, just assume because unafanya kazi nzuri ambayo inawatetea wananchi. What advice can you offer to Morara Kebaso? Samanasi na rejea na mingi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra.